Ngana kusupportiwa mpumbavu mwenye na talanta tu. Sasa mbona tuna support tu nini ng'ombe yetu nyeusi ndugu yangu? Atakufa huko kanunua kamba atakujinyonga. Mtoto wa nyanjinyonga. Atakujinyonga. Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Media One International? Hapa ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Anyways, katika mishemishe zetu mtaani leo tumeweza kupatana na Chawa wa Rais. Mnamfahamu sana kwa kazi ambayo anafanya kwenye industry yetu ya hapa nchini Kenya. Anyways, tutakuwa tunapiga naye story tujue imekuaje, manake kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Anyways, inakuaje Chawa Rais? Ishakuwa mwana kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati Mungu ni mwema. Vitu zinazidi kusonga kama kawa, kama dawa, kama chawa, na tunaona mkono wa Mungu juu yetu. So tunaweza kusema kwamba yote 5-9 ni ya kwamba tumefanya kitu ambacho tumekewa kama mzigo na Mwenyezi Mungu kwa roho yetu. Na mzigo ni ya kwamba tuhakikisha kwamba madogo wakikosea tunawakosoa. Lakini pia wakihisi ni kama tunakuwa personal, tunajiondoa tu. Hatuna cha kusema mingi. Naam, Chawa Rais, kuna mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kwenye mitandao ya kijamii of course, na wewe kama Chawa Rais unakuaga pale kuwapiga viboko na kuwapatia maua wana ambao wanafanya vizuri. Na juzi kati tumeona ulikuwa kwenye sherehe ya KRG The Don ambapo walikuwa na sign contract na Betnari. Tulikuwa pale kusupport mwana KRG kwa sababu siku zote ndugu yangu tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa, tunaweza kuwa na tofauti za kimawazo ya kimuziki, lakini tunabaki kuwa wandugu, tunabaki kuwa wa Kenya. So nilienda pale kwa sababu niliona ndugu yangu KRG kapewa bonge la deal kubwa sana, over 100 million Kenya shillings. Nikasema siku zote ukitakia ndugu yako apate hela, pia Mungu anafungua milango zako. So nilisema nilikuwa najaribu kuhimiza wale wasanii wa Kenya kwamba tuishi na ile ambao competition, mtu akipata tunafurahia. Sasa lazima ningemsupport yule mpumbavu. Nilienda pale nikamsupport, roho yangu yote nikampa support, nikamwambia bro, mimi I support you fully. Na nashukuru Betnaro wamemkubali, mimi pia namkubali, na sasa maana na beef itaisha. Akikuzingua tunamzingua. Tunakuwa fresh. Ni vile tu nilisema ndugu yangu, na nikakurudilia na nikakwambia shehe, na nitakwambia na nitazidi kukwambia kwamba juzi wananiona niko pale kwa Ringtone pale, nasema Ringtone nilienda kutetea mpumbavu. Manake walisema kwamba ukanunuliwa. Nanunuliwa wapi? Nilienda kutetea mpumbavu atoke Wanyia aende pale Karen kwa ule mama mwenye anatoa machuzi pale. Mimi nilienda kumtetea, nikamwambia huyu dogo anaumia, kanunua kamba Karibu Ajinyonge, na kuna za ndani zinasema Karibu Ajinyonge kwa hiyo nyumba. So nikapigiwa na mama Gidhinjia akaniambia mdogo wako atakufa hapa. Nikamwambia ndani hizo, nikamwambia mdogo anakufa. Kuingia pale napata Ringtone amefunga kamba anataka kujianga pale kwa nikamwambia Ringtone, mbona ati maisha yamekuwa ngumu, nimefukuzwa nyumba yangu Karen, nikasipulu watu wananicheka nini. Nikamwambia na yule mama ambaye alikuwa amekweka Runda, ati hapana, unajua tangu nitoke Runda niende pale Karen nikavimba kichwa kidogo. Akaniambia mimi nina uwezo, mimi Chawa Rais nitakuongeleshea. Basi nikaenda nikaongeleshea yule mama. Kuna mdogo huyo mama, kuna kijana huyo mama anaitwa Patronozo sasa kaniambia haina shida, mshikaji akuje ile nyumba nyokuwa unaona pembeni ndo akaeka vitu zake akaishi. So hizo nza ndani sikutaka kusema hiyo siku. Walisema umenunuliwa, alafu pia walipo nilienda kutetea Ringtone arudishwe Runda. Kwa hiyo sasa amerudishwa. Patronozo kaniambia huyu ndogo kaja kiburi vile alienda Karen, na tukasema asikanyage hapa. Nikamwambia Patronozo, jamii mama yako ni mzee anatoa machozi pale kwa nyumba. Ringtone mmeishi naye miaka yote, mmemsaidia. Atakufa huko kanunua kamba atakujinyonga. Mtoto wa nyanjinyonga atakujinyonga. Tukamwomba rudisha mtoto wenyewe. Na tukamrudisha shehe. Chawa Rais. Hizi ni za ndani babu. So watu waliniona huko, singeweza mdalalisha mbele ya Patronozo. Hata Patronozo ndo kachukua video. Sitaki video, msitaki kuonekana. Nikamwambia Patronozo, mwekeni huyu dogo asikufe kwa sababu despite ana madhaifu yake na mapungufu yake, bado tunamhitaji. So Kalkiti karudishwa. Unajua Kalkiti nani? Kalkiti Ringtone ndo jina lake mpya. Kalkiti. Kalkiti. Sio Kalkiti nywele.
za ndani. Kwanza tukizungumzia kuhusu kununuliwa, wakati walikuona kwenye performance ya KRG pale alipokuwa na perform kidance, wakasema Kasipul kapewa kitu. Wapi nani kanipa kitu chochote babu? Sinaona kusupport huyo mpumbavu mwenye na talanta tu. Amepewa hela shekhe, amepewa more than 100 million babu. Amefanya collab na Darasa, ngoma inafanya vizuri. Nini bwana, Darasa siku hizi kaishiwa na maseke yule. Acha bana. Mna Darasa sana. Wapi kaongelea wapi bwana, sumbua wapi? Mtu ana laini babu, hizo mistari gani hizo unatuambia babu? Sisi wana hip hop, tunajua hip hop nini bwana. Darasa kaishiwa babu. Darasa kaishiwa ndugu yangu. Kwa hiyo hukupewa hela. Tukisema siku zote naenda kumsupport Betnari kampa hela. Sasa mbona tunasupport tu nini ng'ombe yetu nyeusi ndugu yangu? Tunamsupport tu ng'ombe yetu nyeusi, tunasema tumsupport kwenye market. Lakini babu ana talanta yule, kafuliwa, ana mbele wala nyuma, ni mcheshi. Lazima tumsupport babu. Na ndio yule dogo Dufla kidogo anataka kuona Karibu ni mzungue nimpige hapa kati, lakini akahepa yule. Ulikuwaje kwanza? Unajua kupiga mtu mrefu rahisi sana na mimi. Hapa kati babu. Acha. Kupiga mtu mrefu. Ulisema lazima waje wanne. Mboga babu. Mna vita yangu nikwambia watu wanne ndo napigana nao, sipigana na watu wawili shekhi. Pigana na watu za ndani shekhi. Sasa tukizungumzia pia usanii, of course kulikuwa na gumzo. Baba Levo alizungumza akasema kwamba wasanii wa Kenya watoe ngoma ambazo ni nzuri, ambazo zitapendwa, waache kudhalilisha na kusema kwamba ngoma zao zinachezwa sana Kenya kushinda Tanzania. Baba Levo ana ruhusa yote ya kuongea kuhusu wasanii wa Kenya, ila hali tunamjua yeye na bosi wake Diamond ndio wakafira nchi ya Kenya, wanamuziki wa Kenya. Diamond kaibia 6 muziki tunajua, ndio anatamba nao Tanzania. Kama wana ubunifu, mbona waenda wakachukua microphone ya nani ya 6, wakachukua nini ngoma ya 6? Haya, huyu mpumbavu huyu mkongo huyu mkongolisi huyu mwanamuziki mkongolisi huyu Mondi. Mondi kaenda kachukua ngoma nani ya Dufla sasa anabaki sasa kuhangaika tu pale hivyo, na anacheza kwa sherehe kama mpumbavu. Niwaambia acha kucheza hapa kurukaruka kama mpumbavu na urefu, watu warefu kuna saa mnakuanga na upumbavu sasa zingine amfikirii nini. Nikamwambia toka nenda kapigana na Diamond huko ukamuitisha ngoma yako. Anasema na ukizonga wakachukua. Ndo akacheza ile remix ya kina Bana Boy, mtoto mfupi kama Korosho anaitwaje, Harmonize, wakafanya nao remix. Sasa ubunifu hatunaje, na ila hali nyinyi ndio mnatuibia, na mkishamaliza kuiba Kenya mnaenda kuiba tena Nigeria. Tunawajua nyinyi. Wewe Mkongo, wewe Diamond, wewe Ulisema tu support muziki, na tumeona pia Sauti Sol wamekuja na show ambayo tayari wanaita Soul Fest ambayo iko November, na tayari tickets zimeuzwa zote, zilizobakia ni za VIP peke yake na zinaenda kwa shilingi 20,000. Unahisi ya kwamba bei hiyo iko fair au? Wacha watoto waskati watengeneze hela shekhe. Watoto waskati vipara watengeneze hela ndugu yangu. Wanishukuru sana, waseme Kasipul umetusaidia. Wakenya wameanza kushika vitu zao na wanapenda vitu zao. Tangu nianze kupigania masuala ya muziki na tasnia ya muziki ya Kenya, Wakenya wameanza kuembrace na wanaanza kufanya nini. Wanishukuru siku zote, wasivimbe kama viboko. Kasipul anatuongea vibaya. Mimi ndo nimesababisha mmepata vitu nye mmepata. Bila hivyo Wakenya wangejua ya kwamba Wakenya wako talented na support their own. Niliona dogo ujuzi anakasirika kwa Kasipul anatuongea vibaya. Mimi nikikuongea juu unaongelewa na nakurudisha kwa game na kupenda na nakuheshimu. Nikiongelea juzi kuhusu ile dogo Tile, nikamwambia dogo rudi kwa game usikae Nyashiski, nikasema nakaa mwaka mmoja apeane ngoma na jaa kiburi, siwaongelee kwa ubaya. Kama kuna watu ambao mimi nimetusi Rikomoni na bado hajai mind. Na nasema siku zote Kasipul ukiniambia nasikiza, ni ukweli. Nimetusi Butita na bado nafanya kazi na Butita kwa SPM. Hana zile za kubeba ati huku. Usikachi babu, tunajaribu kufahamisha, tunanyoosha tu industry babu, elewa na maisha iendelee. Lakini ukikachi basi ukachi tu. Na ukitaka mkono na kuzingua unapatia pointi. Tunalainisha muziki ya tasnia ya Kenya babu. Kwa sana. Shekhe. Wafanye show na wanishukuru. Wanitafute na hela, ambia tutavipara na skati, wanitafute na hela. Wanitafute na hela, waniambie shukrani sana umefanya bei, tumesikika babu. Kwa hiyo wewe kwako ni sawa bei hiyo ikiweko pale? Wafanye. Wa Kenya wamecomplain. Wana complain nini na wanalipa, kuna sawa wanalipa mingi kushinda hizo za watu wa nje babu. Diamond alikuja akisema anaitisha simu nalipa. Mbona msilipe vipara na skati? Ulisema ngoma Diamond. Mbona msilipe vipara na skati? Ulisema ngoma Diamond akija kufanya show akuoe. Wewe unamshika na mweka pingu ule mkongolezi yule. Mkongolezi Mkongo na Tanzania bana, yule mkongolezi kutoka pale nini boda ya Goma.
wanacheza Lingala, wanakuja kutingisha viuno, wanacheza wakitingisha viuno, wanatingishia wanawake wanazaa huku. Yule Putulu, ankaka anaitwa Putulu, mshikaji sana wa Kofi. Sinamjua babu. Zanda Ni shekhi. Shehe. Niliona mpumbavu Roma Mkatoliki anaandika teo sijui lile limujaa kule Kenya. Wewe Roma muoga, wewe mpumbavu tu. Unaenda kupost unaniogopa. Wewe babu, wewe muoga umeepa kwanza, umetoka nchi yako. Wewe sio mzalendo, alafu unaenda kutusia watu kwa Roma Mkatoliki. Unaacha stamina huko mjini, stamina anaumia na mkoa mnapiga mistari zinakomaa. Watu waoga ndo wanakimbia, ndo nasema big up Dudubaya. Alienda kutafuta nini? Muoga alienda kuzingua serikali. Unazingua serikali, unajaribu utadhani siku zote usizingue serikali, serikali itakuzingua shekhe. Unazinguaje serikali? Ukizungumzia wewe kama Chawa Rais, kwanza tuingie kwenye siasa kidogo. Tumeona pia rais wetu ambaye amekuwa akizunguka nchini akijaribu kufanya shughuli zake za urais kama kawaida, lakini watu wanampiga mawe, wanasema kwamba unazunguka ili hali economy iko vibaya. Economy iko vibaya kwa sababu kitu moja mimi naweza kuambia na nitakurudilia ni ya kwamba panapokuwa na chuo kuna mwalimu mkuu ambaye alikuwa kwenye hiyo chuo akaondoka, wakaleta mwalimu mkuu mwingine ambao alipata watoto wakifanya mtihani either ya kitaifa ama mtihani ya muki, na wale watoto underperform, wanafunzi underperform, utablame na utablame ambaye ameingia akipata mtihani ama utablame ambaye alikuwa pale akatoka. So zote 5-9 ni ya kwamba serikali iliyotoka ndio iliharibu uchumi. Ni juhudi sasa ya rais kurekebisha uchumi, so tunalaumu ule alitoka. Tusiwache hizo maneno zingine bana, acha kasumba za upinzani, usiniulize vitu za kipumbavu. Si za kipumbavu, maana yake ni mambo ambayo yanakuwa yakiendelea. Una akili babu, una akili na unajua na umesoma na umerudi shule saa 8 babu. Acha kuanza kufuatilia tu watu ambao watu wanakaa juu ya mao pumbavu, wajui chochote cha kuongea, wanapiga gumzo mtaani maswali. Ahadi ndeni shehe. Ahadi ndeni nini babu? Kama alitoahidi siku 100 basi siku 100. Siku 100 zimepita, kwani serikali ni kama ni fundi wa cherehani, unaenda kuambia kesho navaa nguo naenda na harusi, tutengeneza haraka haraka, uniweke mfuko pembeni huko na pembeni bwana, kuna procedure mwanangu. Acha kutusumbua, usizingue. Kwanza 30 days wale appoint ma minister lini shekhe, wale appoint ma PS hata ma CS bado hajaingia pale, hivyo unaanza kuongea. Serikali nchi kubwa babu, hiyo sio serikali, sio cherehani bana. Nafahamu, lakini pia unajua wanajiongeza kule kwenye magari nini, lakini babu, magari ni nini na budget ya nchi shekhe? Wewe ni mtu mwenye ujuzi hizi vitu babu bwana, acha kuwa mtu akili fupi kama mguu ya kitimoto ndugu yangu. Shehe amekasirika hapa inaonekana. Mimi nakwambia ukweli babu. Na sasa nimeanza kuongea vitu za maana, vitu zenye zinaenda shule, vitu zimekomaa. Unapatia point, usikuje kuniambia tu wapinzani wamesema. Wapinzani nani babu? Kama wao ni wake babu, serikali ndio inabaki kwa serikali bwana. Juzi uliona mkuu wa upinzani alikimbia mbio bwana. Sasa tuanze kupiga serikali hapa ndugu yangu, nataka kukimbia mbio shekhe babu. Tutatolewa mbio hapa ndugu yangu, utajipata break ya kwanza huko Goma, unacheza muziki Lingala na ule mpumbavu anaitwa Mondi ule. Mokole potolo potolo potolo. Na umeingia mjini TZ wajua. Mjini nimeshaingia, lakini TZ wanajipenda wale wapumbavu wale wa online wa huko, watu wanasema tunakubani ati kwa vile unaongelea Mondi vibaya. Si wabani tu, na wakikuja hapa pia mimi nawazingua kabisa. Wamejaribu kutafuta pengine washenzi tu wananibani huko Kasipule, tunawaambia tubani, tunawabani huko. Waliokubani ni wa Tanzania media au serikali ya Tanzania? Tanzania online media za pumbavu tu. Wameishi kuona kujipenda. Naambia Wakenya siku zote watu wao wanajipenda, sisi hatujipende, tunapenda vitu zao. So wamebani shekhe huko. Kwa hiyo huko wewe uzungumzi. Wamenizimia, wamenivalia miwani, wamenionyesha mgongo. Labda tukimalizia Kasipul. Ni vile nimekuambia, penda nchi yako, penda wasanii wako, penda mbunge wako, penda rais wako, penda kila kitu kuhusu nchi yako. So kama wale wa Kongo ambao wanatubania tu ati Kasipul asiongee, unaongea nini? Kwani unadhani tuna mind sisi? Hatu mind, tumewashinda Kiingereza, tunashinda kiinchi, tunashinda kila kitu. Mnibane ni sawa, niko fresh kabisa. Mnibane ni sawa. Nini ambao mnatushindia nyinyi wa Tanzania? Bana wewe acha bana. Labda wewe ndio wapigie magoti waombe, Tanzania msinibani. Mnibani. Hatutaki chochote kutoka kwenu, kuendeni huko bana. Acha kuniambia tu mnanibani online. Mimi mtu najua Kiingereza na nyinyi mjui Kiingereza. Nimekuwa tukipiga story na Daktari Chawa Rais. Of course mnamfahamu sana. Anyways, behind the camera ametulia mwanangu wa nguvu, mwanangu wa mbavuni, Dam milele, Frank the director. I'll see you guys in the next video.